Mimi naitwa Samuel Maina wa Thiong'o, kule daktari alisema. Na mimi ni mzaliwa wa dini hii ya Presbyterian. In 1964, nilipokuwa kijana shuleni, Yesu huyu mwana wa Mungu alinitafuta na akanipata kule sehemu za Kiabu milimani, huko mahali panaitwa Gadhangari, nikiwa kijana wa shule, na akaniokoa. Na pamoja na kuniokoa, akanijaza na nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye wakati huo sikujua ni nini. Kitu niligundua ni kwamba nilikuwa na mambo ambaye sikuyaelewa. Nilijikuta niliposema habari ya Yesu, nilikuwa na majozi nyingi, nililia sana, niliomba sana. Nilikuwa na mambo ambayo haikuwa na Wapresbyterian wenzangu, na sikuwa na mtafasiri. Na kwa sababu moja ama nyingine, mimi nikaanza kuhubiri injili hii pale shuleni, nikiwa kijana mdogo huyo. Sikungojea kwenda training. Moto wa kipekee ulianza ndani yangu, na kwa wote nikaanza kuihubiri injili hii shuleni, njiani, barabarani, na nikawa na nicknames aina mbalimbali. Kuna wengine walifikiri kichwa imeruka, wengine walifikiri nimepagawa, wengine walikuwa na mawazo ya aina nyingi. Mimi singeliweza kuambia what is which, kwa sababu hata mimi sikujua ni nini nafanyika, lakini nilijua kuna nguvu zingine zimekuja na zimechukua mamlaka na utawala wa njia zangu, na nikaanza kushawishika na kuongozeka katika njia ambayo sikuzijua. Nashukuru Mungu, kile kilioanza mwaka huo wa 1964, Bwana Mungu amekikuza na ameniimarisha katika barabara hiyo. Amenituma ulimwenguni nikihubiri injili hiyo. Sikuomba ruhusa ya kuondoka, niliondoka na nikatii neno la kwenda ulimwenguni kote kuihubiri injili, na ninaihubiri hata wa leo. Asante sana. Ninashukuru Mungu sana kwa mwaliko huu ambaye Daktari Gadhairo amenialika. Alikuwa ni mmoja wa wale waliokuwa shule hiyo, na ni mshuhuda wa mambo yale ya Bwana Mungu alitenda kwangu. Nikunisaidia. Asante. Na kwa njia ya kipekee, yeye ni mmoja wapo wa wale alidumisha uhusiano
na ni kwa sababu ya uhusiano wa siku zile Bwana Mungu amemsaidia na amenisaidia nikawa hapa katika mkutano huu. So nashukuru Mungu sana daktari kwa kunipa nafasi hii. Katika maendeleo ya maisha haya ya wokovu, ninaweza kusema Mungu amekuwa mwema. Amenitendea mambo mengi makuna ya ajabu ambaye haikuwako katika urithi wa nyumba niliyozaliwa, haikuwa katika mpangilio katika menu ya kikwetu, lakini Mungu akaja nayo na akanibariki na kunifanya kuwa mhubiri wa pekee katika nyumba ya baba yangu. Of course leo kuna wengine wamechifuka wengi na nitawasaidia in the process of becoming what God has ordained for each one of them. Ni moja ya baraka nilizo nazo na zimenisaidia sana ni kuwa mume wa mke moja. Nina mke mmoja maridadi poa sana. Ni mke ambaye naheshimu kwa sababu vile wa vijana wakitafuta wake hutafuta jinsi ya kuwapanga panga. Na wasichana wanapenda sana kupangwa. Lakini huyu sikumpanga. Nilikuwa nimeomba Mungu anipe mke. Maana nilikuwa nikihubiri nikiwa kijana. Na mhubiri kijana aliye na neema ya Mungu na kibali cha Mungu, market yake iko juu sana. Na hiyo ni vigumu sana yeye kuchagua. Lakini siku moja nilikuwa nikihubiri katika college moja on a Sunday morning kabla ya kwenda kanisani huyo mke wangu. Na nataka aje aseme mambo machache hapa. Na hata akiweza kusema mengi aseme. Amehubiri nami zaidi ya miaka 50. Tumetembea kila mahali. Na pamoja mimi na huyo mke tumepata watoto 6. Wanaume 3 na wasichana 3. Na tuna wajukuu 14. Na bado tuko safarini. Bwana asifiwe sana. Wacha ni wasalimu katika jina la Bwana. Wimbo unao tusaidia siku hizi ni ya kwa babere ninaendelea. Hiyo wimbo tunaiba sana. Ninazidi kutembea. Majina yangu ni kama vile bishop amesema. Ninashukuru Bwana sana kwa ajili ya baraka ya kuwa sehemu yenu katika gogamano hili. Niliambiwa kahadithi moja juzi ya mtu moja alienda kwa kijiji kama hii, akakuta watu huko wanakaanga tu uchi kwa njia juu mpaka chini. Na yeye akafikiria, hawa watu nitawafundisha jinsi ya kuvaa. Na katika kuwafundisha kuvaa alikuwa analete guo moja moja kila siku. Kwa hivyo siku ya kwanza alilete number 1. Si unajua guo number 1? Eh? Kwa hivyo wale walihudhuria mkutano wake siku ya kwanza wote walipewa number 1. Aya, akawaambia na kesho mkija nitakuja na ya number 2. Kwa hivyo wale walikuja hawakuja siku ya kwanza, wakaja siku ya pili.
Siku ya pili huu mtu alikuwa anapeana shati, trouser na skati kama wewe ni mama. Kwa hivyo wale walikuja ya kwanza na ya pili alikuwa na namba moja na amevaa skati sasa na sasa hako na ama suruali. Lakini yule hakuja jana alikuta kuna peanwa maskati na longi. Kwa hivyo yeye akavaa skati lakini ndani hakuna namba moja. Siku ya tatu akasema sasa hii siku ya tatu inakuja nitalete shati na blouse sababu si mtu wako na skati. Yule alikuja siku ya kwanza na ya pili alienda hivyo. Yule mtu alikosa siku ya kwanza na akakosa ya pili alikuta kuna peanwa shati na blouse. Kwa hivyo yeye akapewa blouse akavaa ama shati. Lakini huku chini ni kubaya. Maana alikosea siku ya kupewa ya namba moja na akakosea ya kupewa hiyo ingine. Siku ingine ya ine akasema ninakuja kupea hawa kofia. Sasa yule mtu alikuja siku zote ine alijikuta hako na namba ya kwanza, ana skati ama longi, ana shati na amewekwa kofia. Yule alikuja siku ya mwisho kwa maana hizo zingine zote hakukuja, alikuta wanagawa kofia. Kwa hivyo yeye akafunikwa kofia, hana shati, hana suruali, hana ya ndani. Kwa hivyo hiyo congregation iangalie ilikuwa mchanganyiko wa watu. Wengine wana kofia bure, wengine hana shati, mwingine hana skati kulingana na vile alihudhuria mkutano. Nimesema hiyo hadithi kuwatolea kofia wale wote walikuja hii conference tagia siku ya kwanza. Na sasa wamefika leo, wewe umevalishwa kabisa hata kofia uko naye. Wale mumekuja tu leo. Si wewe ujimalizie. Endelea kupoa hapo na kusifu Bwana na kofia. Lakini ni kubaya huko kwingine. Katika conference ya mwaka huo mwingine, wacha tuamue ya kwamba nataka nivalishwe kuanzia moja mpaka kofia. Amen. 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 Kule walisema wao wawili walitokea, ndio pia kulitokea msemo ya kwamba ya kuhea heaga na mambere. Sasa hiyo msemo ni ya huko, si ya kule. Mimi ni mtu wa Rift Valley. Wa huko ndio alisema ya kuhea heaga na mambe na mambere. Na kwa sababu mtumishi wa Bwana Elder Monywa alituhubiria akatubariki, mimi sitakuwa na mambo matatu, ni moja tu. Ya kushukuru Bwana kwa ajili ya kunileta na kushukuru Bwana kwa ajili ya kitu kama hii ya ajabu sana ambayo sisi wa Kristo ndio sasa tunahitaji. Kuna wakati kule nilizaliwa sisi tulikuwa ile maskini mbaya baya. Na watu walitusemanga hivi. Ate moshioshio wa bale asege. Wetu goni kwa bale asege. Matire bere na matire dhudha. Pengine hata kule ulitokezea ilikuwa hivyo. Pengine hata saa hii umekaa hapo kuna watu wanakusema wewe huna mbele na huna nini na huna nyuma. Na mimi sasa ninafurahi. Mtu yote ambaye amempata Yesu Kristo ama Yesu Kristo amekupata, furahia ukiambiwa huna nyuma. Hata waambie na ni kweli, na wasipokuambia jiambie ya kwamba mimi Teresa wa Boi wa Thiong'o sina nyuma, nina mbele tu. Kwani nyuma ina kitu gani mzuri? Neke kiega kina dhudha. Ana nyuma tia kiugeta dhudha mwega no wake. No waburi. No madhudha maya mage matire nafata. Na hapo dioporo alifikia. Mtu alikuwa, unajua mhubiri alitufafanulia mambo yote ya Paulo. Akasema vile alikuwa msomi. Hata alikuwa tu mtu ya igweta. Status yake ilikuwa hapa. Na anafika mahali anasema, hata hiyo mambo yote, tiwa ugomura akiugadhudha wa aboli. Oigire ona nitamai. Maudumare adeshi iragia ni mega, ona nitakioro.
das da fara na dasho dhereria lili wa Kristo Yesu. Nataka wabie neighbor sahao ya nyuma. Mwerea terele hata usiwe na nyuma. Angalia mbele. Unajua nyuma inakuenjoy gitu. Wale ambao mnakimbia hapa. Si nyuma inakimbiaga na wewe. Lakini kaba ni nyuma inaguza ama ni kifua. Haya, digo shokera hautone kule aduma anyita na kule matana anyita. Mbele diyo inashikaga kaba ya ushidi. Si nyuma inashikanga, ni mbele. Na poro anasema, I'm striving. Striving ni kusema si ati anajienjoy sana. He is going against the wind. Kukibia hii bio ni kuenda kinyume cha baridi nyingi sana ya hii dunia. Lakini anasema mimi nita strive, mimi nita jikakamua, mimi nita kasana. Maana nyuma ni kubaya, hakuna kitu huko nimetoka, lakini ninaangalia kamba. Yeye mwenyewe akasema ukitaka kushida usitoe macho yako kwa Yesu. Uangalie Yesu aliye mwanzilishi na ambaye ni mkamilishaji wa imani yetu. Sitaki kuchukua muda kwa sababu mhubiri ni Bishop Thiong'o. Wacha nimalizie na ile slogan yetu ya Wakristo. Tunasemanga na hata nimesikia wakiiba. Forward. Forward. Backward. Si hata fanya. Fanya ujinga tu wa Wakristo. Fanya backward never. Unaona sasa wewe unaona kama hiyo ni ujinga. Wengine wakitoka hapa ataendelea kukumbuka siku moja nilisema backward never. Na hiyo itakuwa ni ya kumusukuma mbele. Wewe unafikiri ni Mungu na unakaa wakusemee. Wakusemee forward ever, backward never. Hiyo kitu inatakiwa istiki kwa moyo wa muaminio yeyote. Ya kwamba mimi ni kwenda ninaenda mbele na nyuma sirudi. Kama unataka kutereza mvua ni nyingi sana ndugu yangu. Tereza mbele, hapana tereza nyuma. Haleluya. Kama unataka kutereza, utereze wapi? Tereza mbele, si utereze. Tereza mahali huko, tereza. Tereza mbele, usirudishe mguu nyuma. Tereza na mbele. Sisi tunatereza na mbele. Maana aliyetuita alituambia, I have overcome the world. Nimeshinda dunia. Na nyinyi mutashida, si kwa nguvu yenu, lakini kwa nguvu yangu. Na hiyo ndio mtume Paulo alikaasia. Akasema kwa ajili ya neema ya Kristo Yesu, uzuri wa kumujua, kupendwa nimependwa na Bwana. Ndio sababu na sahau ya nyuma. Haleluya. Wacha nisome mstari moja nikae chini, Bishop akuje aendelee kumalizia. Nataka tu nisome Yohana wa kwanza. John 1 verse 17. Na wewe utaenda kusoma, enda pia usoma Warumi 6:14. Na uendelee usome Mathayo 5 yote. Sababu kitu Paulo asugumuse mambo mazito mazito namna hii, yeye alipenda kuweka sheria. Lakini sasa akiandikia Warumi, na hiyo ndio imekuwa ya kupoteza watu wengi. Akawaambia sisi si wa kushindwa tena na dhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuko chini ya sheria, tuko chini ya nini? Ya neema. Tuko chini ya neema. Paulo akasema, hatutashindwa tena na dhambi ambazo zinafanya watu kutereza na nyuma, lakini sisi tutakuwa washindi. Kwa sababu sasa neema ndio imetukalia si sheria. Lakini anauliza, kwani sheria ilikuwa na ubaya? Sisi wahubiri wa neema, kwani tutaondoa ile sheria tuweke nini? Kama sheria ilisema usiue, sisi wahubiri wa neema tutasema watu wauawe? Hapana. Akasema what has happened? Kumekuwa na mabadiliko. Mstari ule nilisema inasema neema na haki zilikuja na Bwana Yesu. Lakini Musa akalete sheria. Na zote ni nzuri, sheria na neema. Lakini Yesu Kristo wakati aliletwa na Baba,
akaletwa akiwa katika mwili, neema ikapewa mwili. Na hiyo neema ikapewa uwezo. Ama yeye mwenyewe akatupa uwezo wa kuweza kupokea kile kipawa kinaitwa neema. Neema hiyo akae ndani yetu. Ili akikaa ndani yetu, sheria tukalie tena. Neema akasema, mlisikia sheria ilisema mtu asiende kufanya usherati. Lakini neema akasema, si ati kwenda tu kufanya usherati, pastor, kuangalia tu vile huyo mwanadada anatembea. Kasema na kama ningaliweza kumpata huyo. Neema akasema tayari umeanguka. Wewe tayari umefanya dhambi. Na mtume Paulo kufikia kusema na yaona kama mafi. Ni kwa sababu katika bidii yake alishindwa kutimiza sheria. Alishindwa kumpendeza Mungu hata kwa kuua wa Kristo. Lakini wakati neema ilikuja, akaingia ndani ya Paulo, basi huyo neema akapia Paulo uwezo wa kukanyaga juu ya sheria, na neema ikimukalia ili aweze kutenda neema. Kama umesikia hiyo sema amen. Hatuko chini ya sheria, kwa maana lazima haki yetu na utakatifu wetu uzidi wa Mafarisayo. Lakini si kwa sababu Yesu hana haja na sheria, alisema sijakuja kuharibu, sijakuja kutangua, lakini nimekuja kutimiza sheria. Nikiwa ndani yenu, sasa sheria itoke kwa mawe, iandikwe katika moyo wa mtu yeyote anayemwamini Kristo, ili asiwe anafuatwa na pasta kuambiwa usiendee hii na usiendee hii. Maana neema ako ndani yake na sheria iko ndani, si kwa mawe, aweze kutembea katika utakatifu, si kwa ajili anaongoa vopa mchungaji na mama kanisa na mama yule mwingine, lakini ni kwa sababu kuna uwezo, kuna neema iwezeshayo mtu wa Mungu kuishi katika utakatifu. Sisi tumeitwa kuwa watakatifu. Kwa hivyo katika kule kuokolewa na Bwana Yesu, sheria iko chini na sisi hapa na neema imetukalia. Tunaelewa hiyo mpangilio wa Mungu, ili hii neema itusaidie kumtazama neema aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu, na akiwa ndani yetu ataikamilisha. Na kwa hivyo hii process ya kwenda tukienda kumaliza, ndio anasema we should not lose vision. Tusikose kumuona Yesu. Na sitaki kurudia mhubiri alihubiri katika doa, ona Yesu, usitoe macho kwa Yesu. Katika masomo, ona Yesu, ukijua where you are, ile nyumba unaishi, hiyo kazi nzuri unafanya ni kwa ajili ya neema. Salimia neighbor, mwambie asante kwa ajili ya neema. Mwambie shukuru Mungu kwa ajili ya neema. Neema huyo amekuja ndio atatusaidia tusisiraidi nyuma, tunasiraidi mbele. Anatuambia jipeni moyo. Karibu bishop, uendelee na watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Mimi nimefurahi sana tangu mlizaliwa, nilikuwa sijawaona. Unajua wengi wenu mmezaliwa nikiwa hii dunia tu. Nyinyi ndio mmenipata hapa. Na nilikuwa sijawaona, lakini leo nimewaona, na shukuru Bwana. Na wapa himizo watu wa Mungu, vile tuko hapa, wacha tutembee hivyo baka tamati. Wacha tutembee katika Bwana, katika tumalize safari. Wacha tusiangalie mambo ya nyuma, nyuma hakuna kitu, tuangalie Yesu, tufika tuigie binguni. Na tuwe watu wa faida mahali tunaishi siku ya leo. Kule unafanya kazi, kuwa mtu wa faida. Na mtu wa faida ni ule mtu anamuinua Yesu, ni mtu anasugumusa habari ya uzuri wa Bwana. Mungu awabariki sana. Sasa tukirudi Kitale, najua mtapea bishop salamu, yeye ndio yako na kodoa huko, na mimi nakaaga tu karibu na yeye. Yeye ndio pastor kule.
akienda kusalamia kanisa hata atanisalamia. Ulikuwa unaendelea mzuri, endelea. Nipe kitabu yangu. Nilikuwa nimefunga hii mkutano. Ako sawa kabisa. Todo. Demo koyo toye koyo. None joy at the akoya. Ehia na mabere. Nore na matule kiatia. Aigwe na reure uhoro muhetwo. Na gaida Mungu haja kuwa mchoyo kwa mtu yeyote. Mungu amekuwa mkarimu sana mahali hapa na amenena nasi katika njia na mpango. Na kuhusika kwake Mungu kukubwa kama vile Biblia inavyozungumzia ni kupea mwanadamu mwisho ulio na matumaini. Enohi Birania 9:27 inasema is appointed unto man to die and after that the judgment. Na ni kwa sababu hiyo Mungu angelitaka ujue ukweli. Na ukweli huu utakuweka huru. Wakati unapofanya mambo kwa kutojua, hukumu hata rohoni mwako ni kidogo. Lakini Mungu hataki ukae bila kujua. Anataka ujue. Na you have what it takes for you to know. Si lazima unyweshwe kama dawa. Utungwe shindano kama dawa. You have what it takes to know. Na ukikubali kujua, utajua ukweli. Na ukweli unakuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ukweli huo unakuweka huru, wewe unakuwa tayari kuwa na mwisho ulio na matumaini. Bwana asifiwe. Mimi niko very conscious of time. Na mimi naona saa zimekwisha. Na kitu kizuri nifunge mkutano. Kwa sababu nikianza nitajiigiza kwa shida ya kumaliza. Nitarudi tena katika parish hii na yale ambayo yameviba kwenye kimfuko itakuwa. Na tutasemezana na tutakuwa na nafasi nzuri ya kusemezana. Lakini kuna maneno siwezi kwenda nayo. Maneno haya ni maneno yaliyosemwa na Mungu. Alipomwambia Musa, nenda kwa Farao, umwambie, Let my people go. Na baada ya Farao kusikia maneno hayo, alisema hawawezi kwenda. Na kalete vikwazo na vizuizi na mambo ya kumzuia mtu asiende kwa Mungu wake. Asiende njia ile Mungu wake alikuwa ameitana na kusema jioni hapa kwangu. Lakini jambo linalonifurahisha ni kwamba Mungu aliporudiwa na huyu Musa,
Na Musa akamwambia Farao amekataa. Amesema hatuwezi kuondoka. Hatuwezi kwenda. Musa always aliambiwa na Mungu, nenda fanya hivi na hivi na hivi. Na ishara nyingi kutoka sura ya kwanza ya Kutoka zilifanywa na Musa. Zingine Mungu alifanya bila kuhusisha Musa. Na zingine Musa aliambiwa nenda fanya hivi na hivi. Ndio watu wangu waondoke. Ndio shetani asifikiri, Farao by the way. Ndio Farao asifikiri ya kwamba watu wangu ni kutoroka wametoroka. Ya kwamba watu wa Mungu ni kuibwa wameibwa. Alitaka, Mungu alitaka, na bado ataka hata wa leo, watu wake waondoke kwenye utumwa ule walio ndani yake, wa aina yoyote inaoweza kuwazuia kufikia mwisho wao ulio na matumaini. You know, God has an ordained destiny for each one of you. Na wewe mbele za Mungu, umepangwa vizuri. Na mambo yako iko sawa. Hakuna njia unaojaribu kupasiu and to try to discover. Is there? Kitu ni wewe tu kukubali. Umusikize Mungu anaponena na wewe. Na nashukuru sana Mungu kwa sababu ya mpangilio wa daktari wakuwa na convention kama hii, wakuwa na seminars, wakuwa na mambo anaofanya mahali hapa kukusaidia wewe kujua the way you ought to go. Na ili ukikataa kwenda, usimulaumu Mungu, usilaumu mtu yote hata shetani, ujilaumu wewe mwenyewe. Kumbuka maneno ya Bwana Yesu alisema, mtajua ukweli na kweli utaweka huru. Na kile unaopewa mahali hapa, kile unaosukumiwa mahali hapa, ni ujue the truth. The truth will set you free. Mpendwa wa msikilizaji, ninataka ujue, una nafasi ya kujua the truth. Bwana asifiwe. Mimi ni mhubiri wa broadcast na hubiri na Imani Radio Kitale. Unaweza kunipata huko karibu mara tatu mara nne kwa wiki. Na naenjoy kuhubiri. Naenjoy kuambia watu ukweli. Naambia watu kuambia mambo ya mbinguni. Nahudhuria mikutano mingi. Na mimi nataka ujue, hakuna raha iliyo kubwa kuliko kujua the truth. Na the truth imefichwa ndani ya Yesu Kristo. Huyo ni Bwana na Mwokozi wa maisha. Na kama hujaokoka, wewe uko nyuma, uko nje ya mpango mzuri wa Mungu. Maana kama vile tulivyosema, mwisho wenye matumaini, kule wale, kuna wale walio na matumaini baya na matumaini mazuri. Kwa sababu Mungu hajaficha mambo haya. Ametueleza katika Ufunuo vizuri, kuna wale watafufuka kwa mauti ya milele na kuna wale watafufuka kwa uzima wa milele. Wewe unachagua leo. Na kitu kikubwa unaweza kufanya today ni kuchagua njia utakaoiendea. Mimi igawa ni mhubiri, igawa niko na nini, mimi nimechagua kumfuata Bwana Yesu. Maana ni yeye aliye na uzima wa milele, ni yeye aliye na uzima wenye matumaini, ni yeye anayeweza kunisaidia wakati mwingine yote hawezi kunisaidia. Huyo Yesu ninamwamini na ninampenda. Ushuhuda kidogo wa kumalizia, nilikuwa na drive naendesha gari nikiwa peke yangu ndani ya gari. Nikienda, nikitoka huduma kwenda huduma nyingine. Na kule barabarani nikakutana na lori ikanigonga.
na ikanigonga vizuri sana, ikakuja gari yangu, ikafirigika, ikaingia kwa mtaro, na nikakaa hapo nikikufa. Mkono wangu ulikuwa umekatwa na umeenda, na sasa niko pale, na watu wanashangaa nani atahusika, na ni bali na kule polisi wako. Na nikakaa hapo kwa muda mrefu. Wakati huo mke wangu hakuwako, alikuwa ameenda safari ya ijiri bali. Ni mtoto wetu tu ndiye alikuwa nyumbani. Na baada ya kukaa hapo kwa muda, nikigojea kufika kule nilikuwa natakiwa nifike, nikarudia jihani. Aidha nikarudishwa, nikakataliwa, nikavua kazi bado. Na nikachukua kasimu kangu, kalikuwa bado kwa mfuko. Mkono umeenda lakini mfuko haujaenda na simu haijaenda. Na nikaita binti yangu wa last born, nikamwambia nimepata ajali na ninakufa. Na yeye hakuna kitu angelifanya, maana ilikuwa bali. Lakini alianza kuomba, akapigia mama yake simu kule alikuwa, wakaanza kuomba. Na Mungu kwa njia ya kipekee akatuma watu, walipokuja wakaniona pale, wakaanza kukujua gari. Na baada ya kukujua gari wakanitoa. Na mimi kulingana na kafahamu nifikiri nimekufa, kwa sababu nilikuwa nje ya ulimwengu ule ninaozoea. Lakini kumbe siku za mtu zimehesabiwa, na kabla hazijaisha huwezi kwenda. Na nilienda nikirudi, na ilikuwa gumu sana kujua kama nitaishi. Lakini baada ya muda mrefu nikapata msaada, ambaye ni msaada wa kipekee. Msaada wa kipekee hivi ya kwamba nilipofika hospitalini, daktari alisema mishipa yangu imecollapse, na roho yangu ni kama iko so weak, haiwezi ku, hata ikawa sijakufa haiwezi kupiga damu, na hakuna tumaini. Lakini mtu daktari mwingine akasuggest, na tukipata mtu aliye na damu yake hii tuwauganishe roho ya huyu mwingine ipige kwa watu wawili itakuwaje. Na hivyo ndivyo ilivyofanyika. Kulipatikana mmoja wa binti zangu ambaye damu yake na yangu sakubaliana, tukaja tukauganishwa mishipa, na sasa roho yake ikaanza kuamusha mishipa yangu ndio damu ipite. Na ilifanya hivyo kwa almost 24 hours. Na baada ya hiyo nikaanza kurudi ulimwengu huu, na nikaanza kujua niko wapi. Na ndio ukiniuliza nitakwambia mimi pia naamini juu ya Mungu wa miujiza. I believe in miracles. Sio ile tu inahubiriwa na wahubiri huko, ni ile nilipitia mimi ndani yake. Namwamini Mungu. Nampenda Mungu. Niliporudi sawa nikamuuliza Mungu ni nini? Kwa sababu wakati nilipokuwa kule nje ya utawala wa akili zangu na mwili wangu, I seemed to enjoy very much. Ilionekana ni mahali hakukuwa na matatizo, hakukuwa na maswali, hakukuwa na nini, nilikuwa na Yesu. Na nilipenda sana hiyo, ilikuwa vizuri. Kama ningeliulizwa mimi, ningelisema kukaa huko ni bora kuliko kukaa hapa.
Lakini Bwana Yesu akasema bado. Na kazi hii ndio inaendelea. That's why I'm here to tell you. Kuna matumaini ndani yake Bwana Yesu. Na wewe unaweza kuwa na matumaini ndani yake. Kama hujaokoka, mpokee Bwana Yesu. Ni vigumu sana kumeka nota call baada ya outer call. Lakini kama hujaokoka, umechelewa. Kama hujaokoka, uko nyuma. Kama hujaokoka, wewe uko upande wa kushindwa. Kama hujaokoka, una matatizo. Muamini Bwana Yesu, nawe utaokoka. Una nafasi ya kuokoka. Kanisa hili ni kanisa nzuri sana. Lina mahali pazuri pa watu kuokoka na kukaa. Na wewe unaweza kuwa moja wa hapo. Bwana asifiwe. Nisiache maswali nikiulizwa daktari akiulizwa maswali. Ninahubiri now. Zaidi ya miaka mingi nimekuwa nikihubiri na kanisa linaloitwa Pefa ambaye liko hapa Nairobi na liko kila mahali pengine. Na mimi nimekuwa nikiwa stationed mahali panaitwa Kitale. Na hapo Kitale, ukiwa Kitale, ukitaka kuniona, ukiuliza Bishop Thiong'o, watu watakuonyesha. Na nina kanisa linaitwa Cathedral of Faith. Ukija hapo utatupata na tutashukuru sana kukutana na wewe. Mungu awabariki sana. Na kwani hamtaki kuniambia pia kwa heri. Mungu awabariki sana. Awape wakati mzuri. Nitarudi tena. Amen.